Bett amekuwa mkimbiaji ambaye kila sprinter was admiring to be like Bett. He won a world championship and he was the record holder, the Kenyan record holder in adults. So he has left a big cup and this time it is really a sad day for us. Sisi wote tunajua kwamba Bett ametoka kule Asaba, tulikuwa pamoja kule Asaba akirepresent Kenya kwa mambo ya African Championship, na baada ya siku moja tumempoteza. Na hapa Eldoret sasa hivi vile mnaviona ni kwamba usuni imejaa kwa kila mtu. Tuko na athletes hapa wote ambao wamekuja, officials na residents of Eldoret, na tunataka tuseme pole kwa family.